Sawa. Si imeisha. Hebu kwanza muhage basi. Si ndio? Ai, ompeka. Si ndio. Kwanza I love this. Si ndio. Madam umemsamehea? Umemsamehea kabisa. Yeah. Nakuuliza unaniwekea poison. Guys. Unaniwekea poison. Nisijawahi kuwekea. Anaambiwa hapa na mtu babe. Akamwambia, sikiza, akamwambia, sikiza, akamwambia, let us tutameet Sunday. Kaa huko. Kwa sababu anarudi next week. Nita make sure nimefix myself. Tupatane Sunday, we talk. Akamwambia hapana. Hiyo ndio itamumaliza haraka. We. Yani kuja hapa tusibishane. Unasikia? Kuja hapa. Babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe. Huyo mtu inafaa umuue tubaki na wewe tujienjoy. Simama hapo. Upeleke hadi Mombasa. Ni bwana naona ni kama tumefika. Ni pale huko eh? Ni kuonesha pande gani? Mbanga. Eh? Nasema huko. Huko eh? Sawa. Kuja direct. Huko eh? Sasa ni kama huko. Kujificha. Sahi. Kaa hapo chini. Fanya kazi yako. Haya. Fanya kazi. Champe. Usinishikie mtoto tafadhali. Ujuko kwangu. Wewe usishike hivyo mama. Hey. My friend. Tu acha kumsukuma. Nitokeni eh hivyo Champe watoke. Acha nikujaibisha kwa prot. Eh. Hey. Na usinishikie mtoto wangu. Kuna mtu anamshika. Mtoke hivyo. Twende. Yeah. Tuheshimiane. Waingie huko nyuma. Waingie nyuma. What is this? Amnyamaze, sawa? Taki mambo mingi. Mzee. Hey. Twende. Acha wataongea bed. Hey. Director, ingia twende. Before tujue, nataka kujua what is happening here. Thank you. Mambo itakuwa sawa. In fact, nimefurahia. Si umesikia amepiga simu amesema kwa gate. Mm. So, unaweza pata hata within few seconds baba Dan amefika hapa. Nataka afike. Hiyo simu isijaribu kutoka hapo director. Hizo ndizo ziko na evidence. Lakini hata inaweza kaa kwa hii store. Kwa hii studio yetu ikae for 3 days. Ndio tupate messages zimefurua. Unajua ni kama wewe uende nyumbani. Manira, ukishaenda nyumbani na hujaambia mzee, si lazima atapiga simu. Sasa wewe atamwambia na nini? You have to make sure that you use your brain. Sasa pale, the moment anakuja, lazima tutapata ka evidence kama pop in. Umenielewa? Naelewa. Yeah. So guys, tunangojea baba Dan, and we are hoping atakuja. Sababu nimesikia amesema kwa gate. So lazima tumngojee. Na hajui uko huko. Hajui kwa niko huko. Fanya hivi, jifiche kwa hii. Jifiche. Hapo sawa. Acha akuje. Guys. It's good afike tuone venye itakuwa. Jua akifika lazima akagonge mlango. So we are still waiting him. Madam. Ujifanye. Ugoje usikie venye ataongea. Sawa. Ni sawa. Yeah, anajua mambo itakuwa sawa. Guys, hii ni amazement. Unaficha tu mtu. Yes, baba Dan. Yes. How are you? Very good, kijana. Umefanya vizuri kufika huko. Mwema. Yeah, mimi niko poa. Thank you for coming. Yeah. Lakini nataka manzili at least niweze kujua
Naomba tu uketi pale. Okay. Uketi pale. Yeah. Yes. Sasa. Kuna maneno imekuwa na uliweza kuniona ukipiga magoti hapa. Kwa nini unapiga magoti mzee na wewe ni mtu mzima? Unapigia mwanamke ambaye wamepati na kuchukua vitu za mtoto yako. Sasa ile kitu ilikuwa inafanya nipige magoti ni kuzima maneno. Pressure ilikuwa juu ya wakati. Mimi imagine mzee. Hiyo pressure. Magoti aje. Hiyo pressure. Pressure ilikuwa juu. Sasa sababu pressure iko juu unazima zima maneno. Sasa sisi ilikuwa just the rebound. Sasa unajua kuna mahali pressure inafikaga. Utafikisha maneno kama hiyo hata wewe. Mimi naona ni kama mnapendana na huyo madam. Huyo madam? Huyo madam hatupendani lakini kuna maybe transaction show ifanya kidogo kidogo. Sawa. Baba Dan, nini umesikia? Ni nini hiyo nimesikia? Ya pole. Ulikuwa unapiga nani magoti? Nani? Nakuuliza ulikuwa unapiga nani magoti? Akisuitia kuna mtu nimepigia magoti. Nakuuliza, ulikuwa unapiga nani magoti? Unapiga mwanamke magoti? Hakuna mtu nimepigia magoti ya kuna. Wewe, hebu sema tu venye ulikuwa unasema. Rudia hiyo maneno umesema saa hii. Rudia hiyo maneno umesema saa hii. Kwani nimesema nini? Nakuuliza, ulikuwa unapiga mwanamke magoti? Bibi hakuna kitu nimesema. Nakuuliza, unajua wewe unacheza na mimi? Unajua mimi? Najua. Unajua tu, yani unakuja hapa wewe kupiga mwanamke magoti badala ya kumza mtoto wangu wewe. Unakuja kupiga mwanamke magoti. Pole. Unakuja kupiga mwanamke magoti. Yeye, mbona unakuwa na mtu mwingine uje niambia? Sijui kuna mtu mwingine unajua. Unajua vizuri. Nakuuliza baba Dan, mbona unanifanyia hivi? Mbona unasema kutafuta mtu za mtoto wangu? Tafadhali. Unakuja kutafuta mtu za mtoto wetu kumbe unakuja kupiga wanawake magoti wewe. Hakuna kitu kama ilifanyika. Nakuuliza. Sema tu ukweli. Ulikuja hapa. Kweli sahihi. Baba Dan, mbona unasifanya hivi? Sisi ni kufanya. Mbona mtu gani unasikia unapigia magoti? Hakuna mwanamke. Sema ukweli sahihi. Ndio ukweli. Hebu sema ukweli. Mama Dan, mimi nakupenda na unajua hivyo. Hapana, usiniambie unapenda kula kunipenda. Usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo. Wewe miaka yote tumeishi na wewe umeshasikia mimi. Niambie kweli, ulikuwa unapiga nani magoti? Eh? Ni nini nimesikia hapa? Hapana, nilikuwa nasema nilikuwa napiga magoti. Niomba kwa Mungu. Eh? Ulikuwa unaomba Mungu gani? Mungu gani wewe ulikuwa unamuomba hapa? Niko naomba. Hebu keti pale mzee. Nimesikia umesema kuna transaction ushaifanya na wewe mwanamke. Si ndio ya biashara? Keti hapo. Keti hapa na madam. Tuweze kuzungumza. Sini maneno gani Dan? Unaleta hapa. Nimeleta nini? Yaani je, acha drama, ujaacha drama bado. Si drama nimeacha, mimi nataka tu tuweze kuongea fast. Sasa unaleta paka. Niambie. Nimesikia kusema kuna transaction msaifanya na huyo. Ni nani huyo? Na ni nani huyo? Ilikuwa biashara ya kawaida tu. Biashara ya nini? Na ukwangu ya biashara hii zingine unafanyanga huko nje, hiyo tukatu yetu peke yake. Ni biashara gani ulikuwa unafanya yeye sijui? Kama bibi yako nini biashara gani? Isipokuwa hiyo duka unauzanga, hakuna biashara nyingine unafanyanga. Sasa unajua wanaume wanakuona biashara zingine za kana. Gani hizo zenye bibi yako ajui? Za broker. Wewe ni biashara gani unasema? Ni broker tu. Broker ya nini? Ulikuwa broker nini wewe? Na sasa unakula pesa nyingine ukikuja nayo. Ni ushamba ni broker. Unaniambia ulimbrokia shamba gani? Nani mama mgani huyu tunaongelea? Jota mimi sijamuona. Ni mama mgani huyu mwenye ulikuwa unapigia magoti? Sijui transaction, sijui za broker, sijui nini. Hizi nini unaniambia bebe? Sasa hii maneno yote ni inaitwa mistaken identity. Hakuna kitu kama ilifanyika kumpigia magoti. Si umesema tu umesema mdomo yako? Au hebu sielewa kumwambia rudia kaya amesema. Nimesema namna hii Dave. Nilikuwa na swali. Unajua mtu anaweza kupiga magoti. Ulikuwa tena ulikuwa na swali, si ndio? Usijui umekuwa Muislamu, si ndio? Sio hivyo. Unajua sasa unaweza piga magoti ukitaka kuomba Mungu. Kuomba Mungu kwa studio. Ndio vitu. Ama imekuwa kanisa. Ndio vitu ya kijana yangu zipatikane. Hebu hata kunibeba wana. Ilikuwa ni kuomba. Ilikuwa ni kuomba ndio vitu za kijana yangu zipatikane. Unajua tunatafuta hizi vitu za kizada. Wewe ulikuja hapa kupigia wanawake magoti baada ya kutafuta vitu za watoto wetu. Wewe siwezi mpigia magoti. Wewe hata kama nikupigia mtu magoti, siwezi nikupigia ndio wewe. Hata kushindwa kinaambia hivyo. Nataka kujua mwanamke mgani huyu. Unajua wewe sisi tunapendana. Na huyu mwenye sisi ulikuwa sisi kitambo sijui nini. Huyo mwanamke huyo mama. Hebu sema ukweli. Juu siku hizi naona kuna venye kuna kitu nilikwambia kwa nyumba hapa. Nikakwambia vizuri sana kuna kitu unanificha. Na sahi nimeamini kuna kitu unanificha. Sahi huko unajua kama niko hapa. Ukikuja ulikuwa unakuja kama umenyemelea ujika niko hapa. Ni kweli sikuwa najua. Huko unajua niko hapa. Kati umenipata hapa. Nikakusikia tuongea na Demba. Sana. Ukisema ulikuwa unampigia magoti sijui kula. Acha ndio pressure kwa nani? Nilikuwa naomba. Mimi ushanipigia magoti. Kwa siku moja. Ndio nasema hata kama nikupigia magoti. Nimesikia unasema hujaipiga magoti hapa si ndio? Ndio. My guys, ndio lazima kukuwe na hatu. Na msikuwe msikipu, mkisikipu, mna watch zote. So, wacha tu zimalizike ni kwenye. Unataka kukatabe.
No, mimi hakuna magoti nilipigia mwanamke, lakini nilipiga magoti nilikuwa naomba. Ndio vitu za dance zipatikana, vitu za dance zipatikana. Angalia vizuri. Tulieni, kuna siri. Leo kuna siri kwa hapa, hata ni kwa hapa. Anaguza mpaka mwanamke mwingine. Mimi hata nilikuwa naye bibi yake. Relax. Yaani ndio ile maneno ndio umeleta hapa. Ni ndio ile maneno ndio umeleta hapa. Ona, unataka kuniharibia boma? Nini hapa? Dave sema ongea ukweli, unataka kuniharibia boma Dave? Unataka kuniharibia boma Dave? Anasema ukweli wewe. Unakuja kuniharibia boma nikuja kuniharibia boma. Unakuwa unapiga makofi. Nilikuwa naomba sisi unaniambia. Ulikuwa naomba nini? Ndio kutia ndani patikana. Eka tena. Nyamaza, eka tena. Weka tuone. Weka tuone. Nilikuwa naomba. Angalia. Sawa. Angalia. Mimi piga magoti ndio, lakini nilikuwa naomba ndio vitu ndani patikane. Hebu angalia. Angalia. Haya, wacha ni wacha nisikize. Wewe wewe ulikuwa unaniambia boma. Ona. Ona. Unaniambia boma wewe. Wewe. Baba dama anafanya hivi. Sio wewe, sio wewe. Ni huyu jamaa huyu, huyu kijana anataka kutuunganisha vitu mimi na wewe. Ah ah, hakuna. Ndio yale unataka kuniharibia boma wewe. Ndio unataka kuniharibia boma. Takuja. Dev, unataka kuniharibia boma wewe. Kitukufanyia mwanamke kwa hapa wewe. Magoti. Ona. Ona. Nini? Baba dama nini? Nilikuwa naomba Mungu. Hebu angalia vile nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema Mungu saidia vitu vya kutuunganisha jana nipatikane. Acha nikwambie, alikuwa anasema wewe kanisikie. Huyu mwanamke asitoboe hiyo siri. Siri gani? Ni siri gani? Nini siri gani unaniambiwa? Ni kuna siri gani naambiwa? Baba dada, baba dada, mimi naenda kupiga. Ni siri gani inaambiwa? Ni siri gani inaambiwa? Mama dada, tafadhali nakuomba usifanye hivyo. Ni siri gani hiyo naambiwa? Ni siri gani unajua yeye mimi? Usifanye hivyo mbele yake. Nini unifanya? Hakuna kitu. Nakuuliza nini unifanya wewe? Unajua baba dada, mimi naenda kupiga. Nini nini unifanya? Ni siri gani? Ni siri gani? Ni siri gani wewe unifanya? Unajua mimi nataka kuona kama unaniua leo. Lakini broker. Hebu ongea ukweli. Ulikuwa broker? Ukitaka kununua niwe lakini ungeongea ukweli. Utaongea ukweli. Hakuna kitu kingine kilifanyika kabisa. Baba dada. Kabisa. Utaongea ukweli saa hii. Nasema utaongea ukweli. Utaongea ukweli. Mimi naongea ukweli. Utaongea ukweli. Mimi ukweli mtupu mimi naongea. Ulikuwa unapigia mwanamke mwingine magoti. Ndio nilipiga. Hapo unanidanganya mimi bibi yako ati ulikuwa naomba. Hata kwa nyumba ya banki. Umekuja kuombea kwa studio, si ndio? Si ndio mimi napenda kuomba. Unaomba wapi? Na sisi tuna kuomba. Mimi na kuombeanga kila wakati. Mimi na kuoga ndio naomba kwa siri. Siri gani hiyo? Hebu niambie. Kuna siri kwa hapo. Siri gani hiyo? Shamba nilimuuzia. Shamba gani uliuza? Wewe ulikuwa broker. Ulikuwa broker. Shamba ya nani? Si shamba yangu. Eh, shamba ya nani? Jana rafiki yangu shamba. Wewe. Hapo acha uongo. Ilikuwa ni broker ilikuwa. Acha uongo. Ile siri. Acha uongo. Acha kunifanyia hivi baba. Hebu niambie tu ukweli. Nasema uniambie ukweli wewe. Niambie ukweli. Mama dada niambie tu ukweli. Niongee. Mama dada naongea ukweli kabisa. Nasema uniambie ukweli. Baba dada sema tu ukweli sasa. Niambie ukweli. Ulikuwa unapigia mwanamke mwingine magoti. Unanidanganya au unanipenda? Ulinidanganya unakuja kutafuta mtoto wetu. Unajua vizuri. Kumbe unakuja hapa. Unajua miaka yetu yote tujaiko sana. Tusikosania hapa. Tunakosana leo. Na kama mlikuniua unaniua leo. Na tena narudia pampande yako. Wewe unajua unajua unaniua leo wewe. Unafanya wewe tukosana na bibi yangu wewe. Unajua unataka kuniambia boma. Okay. Wewe unaniuliza. Wewe. Unamuuliza nini? Unataka niambie, aniambie ukweli, si ndio? Ah, mimi naona. Hebu niambie ukweli. Huyu kitendo anaingilia toa. Nimesema uniambie ukweli sasa. Nasema naingilia. Kaa hapa. Mtuambie ni secret gani hiyo? Hebu kuja kae. Secret gani? Kaa chini. Kama unaniua unaniua leo. Secret gani? Mimi sina secret yote. Ninasema kama ni kumana kiumana direct yake customer au hii vitu vizuri. Mimi sina siri yote. Siri gani? That's very bad. Sina siri. Maibu gani sasa? Napiga magoti. Napiga mwanamke magoti. Tutaonana. Umemleta ndio. Hebu tuambie akitoka kwa nyumba alikuambia aje? Nini? Leo? Na alitoka sasa itakuwa na ikemea. Aliniambia vizuri sana amekuja kwa Sinia Devs kujua kwa studio kujua mali venye tutapata hizo vitu za mtoto wetu. Saa hii naona kuna mambo zingine alikuja kupigia mwanamke magoti. Ama wewe unanibeba aje? Unapigia mwanamke magoti sijui kuna siri. Huko nje nimejaza huko na mama wamenijaza huko. Sijui kwa nako kuna siri. Sijui kwa mbona mwanamke mwingine. Nikiwa na nini na. Tulimuona sijui kufanya nini. Na afya nyingine. Hebu niambie ukweli. Nini hiyo nikita nini kwa pia ukweli. Hiyo miaka tumeishi na wewe. Na ukweli tumechange. Umeshaisikia miaka tumeishi na wewe. Sema tu ukweli saa hii. Mimi naongea ukweli mama Dan. Ah, sema ukweli. Uongee ukweli. Mimi naongea ukweli. Ukitaka nipige magoti nitapiga lakini
Hakuna kupiga magoti tena. Mwenye ulipigia ni Mungu, ni Mungu wako. Mimi nilikuwa naomba hiyo wakati, sikuwa napigia Mungu. Nini wanificha? Si nilikuwa na kwa Baba Dani unanificha nini? Na unaongea ukweli. Baba Dani unanificha nini? Naongea ukweli. Nakuuliza Baba Dani unanificha nini? Hakuna kitu naficha. Niambie tu ukweli. Naongea ukweli. Baba Dani nakwambia uniambie tu ukweli. Niambie tu ukweli Baba Dani. Niambie tu ukweli. Naongea ukweli Mama Dani. Nanyenyekea kabisa na unajua tunapendana. Na unajua nakupenda tafadhali. Niambie tu ukweli. Niambie mbona ulikuwa unafanya hivi? Mbona umefanya nini unanificha? Mama Dani, kwa Mama Dani mimi nilikuwa na Kuna siri. Mbona unafanya hivi mbona? Unanifanyia hivi, si uniue. Sasa nitafanya nini? Sitafanya nini sasa? Pole Mama Dani. Usiniambie pole, mimi umenikosea. Mbona ulikuja niambia? Unataka vitu kama ndio wewe tukume unakuja hapa kupiga wanawake makoti. Pole Mama Dani. Pole. Mbona niko na uchungu tena? Mimi nimekataa hivi. Usiniambie pole mimi. Hakuna kitu kama inaendelea. Sina kitu yote na huyo mama. Usiniambie mbona kwa kuzua mama ni mgani? Hebu aitwe hapa. Aitwe hapa niambie ukweli nini inaendelea. Huyu ndiye analeta watu hapa. Na analeta watu kuja kugonganisha watu vitu hapa. Wewe kazi yako ni kuharibu maboma za wengine. Hiyo ndio kazi yako ya kuharibu maboma. Nimeharibu. Unataka kuharibu mali. Nimeharibu nini? Sasa unakuja hapa unakuja kupigia mwanamke magoti. Mwanamke gani unipigie magoti? Uli bibi yako sahi analia. Si vile mtakonganisha vichwa. Pole. Pole sana Mama Dani. Ndio unaona maneno umeniletea. Unataka tukusana bibi yangu kwa nini? Nakwambia na ugomvi kweli. Hakuna ati kufanya mkosana. Wewe niambie ukweli kosea. Niambie ukweli Baba Dani. Unapigia mwanamke mwingine magoti. Sasa unataka niondoe the fact? Sikiza Dani. Okay, unataka niondoe. Sikiza Dave. Kama mtu kwako ukinifanyia, sasa unataka tukusana bibi yangu kwa nini? Mbona unaleta maneno kama haya? Tukusana na wewe. Niambie tu ukweli. Mbona unifanya hivi? Na vitu za mtoto wangu hata hujatafuta unakuja kupigia wanawake magoti. Tutapata. Ni siri gani Baba Dani? Baba Dani siri gani? Hakuna siri. Nauliza vizuri sana ni siri gani? Kama ni siri gani nasikia Baba Dani? Mama Dani kama kuna siri ningekuwa nimekuambia. Nakwambia uniambie ukweli. Ni unajua sikufichagi kitu. Nikwambia ofret umechange. Sasa hiyo nimeamini ni ukweli kuna kitu anificha. Siwezi badilika. Siwezi. Nakwambia ndio utaniambia ukweli. Leo lazima uniambie ukweli. Utaniambia ukweli leo. Lakini sasa unajua. Leo utaniambia ukweli. Pole. Mimi sina shida yote na wewe. Huu jamaa ndio shida yetu. Wewe usino kuniambia unaniambia na makosa hapa. Sababu yeye ndiye ingia katikati. Unaona akipiga mtu magoti hapa? Ulimuona? Eh? Nani alikuwa anapiga mwingine magoti? Si ni wewe ulikuwa unapiga magoti? Mimi. Sijui wewe. Mimi. Utaniambia ukweli. Tukae chini. Ni siri gani uko nayo? Na huyo mwanamke ndiye nani? Huyo mwanamke atasimitsi ni mgomba mwanamke. Mjui si ndio? Huyu ndiye namjua. Mjui. Huyu kijana huyu. Humjui. Then kuna kitu kingine. Karen tulikuwa na yeye akaniambia wewe ulimeet mama yake. Wapi? Unajua mama yake? Mama yake sio. Na uliniambia hujaimuona. Si nimekwambia huyo mama. Unadanganya hujaiona mama Karen, si ndio? Nilikwambia hivyo ni kweli. Nilikwambia hivyo. Lakini sasa mbona unaniambia watu wengine wanakosa? Sasa wewe uko na siri zako, si ndio wewe unanificha? Sikufichangi siri yote. Na mtu anakwambia ukweli. Kufichangi siri zote. Lakini nakuja hapa kupigia wanawake magoti. Hiyo magoti ilikuwa ndio nimekwambia ilikuwa naombea vitu zetu. Nakwambia utaniambia ukweli leo. Leo lazima uniambie ukweli. Akae chini aongee ukweli. Hebu kaa chini. Na tupatie simu yake. Hebu iko wapi simu yako? Patie hiyo phone. Iko wapi simu yako? Sina simu. Huna simu si ndio? Simu iko kutumiacha, nimeacha kwa gari. Nimeacha wapi? Iko wapi simu yako? Simu nimeacha kwa gari. Hebu simama hapa. Simama, unaniambia ati huna simu, si ndio? Huna simu. Nimeacha kwa gari. Anakuuliza huna simu, si ndio? Hapa. Unasema huna simu. Hii nini? Hii nini? Baba Dani hii nini? Sawa, ndio hiyo basi. Hii nini? Ni yenyewe. Si ndio kuja hapa? Ndio simu. Anasema hana simu. Anakuanga na smartphone. Smartphone haiko hapa. Hapana. Tutachukua baadaye. Niko kwa gari. Smartphone niko kwa gari. Na smartphone niko. Wapi simu? Direct hapo nyekee. Weka hiyo. Wapi simu? Smartphone niko kwa gari nimeacha nje. Aende. Aende hiyo simu. Lazima uende. Mama Dani mfinye kidogo. Sima. Aende iko wapi simu? Iko wapi simu? Iko wapi? Simu iko wapi? Inakuuliza Baba Dani. Simu iko wapi? Mama Dani, Una ni
Ndio. Sote hakuna mtu anakaa hapa na simu. Aje. Sawa. Direkta naenda kwa ile kufuli yetu. Sasa ongea ukweli. Who is that? Hiyo secret ni gani? Hakuna secret iko. Hakuna secret iko hapo. Huyo mnasema huyo kama mama Karen ndio ungeita. Hakuja kwa mimi secret gani unasema? Mimi hakuna secret najua. Hakuna secret mimi najua. You have to talk the truth. Utaongea ukweli. Baba Dan utaongea ukweli. Mimi kama bibi yako utaniambia ukweli. Utaniambia ukweli. Sijui ukweli. Utaniumiza tena. Hiyo ndio ile ukweli mimi najua. Ukweli unajua najua, si ndio? Nakwambia utaniambia ukweli Baba Dan. Sina ukweli nyingine Mama Dan. Na unajua nakupenda na nakuheshimu. Hakuna kwamba nakunipenda hapa. Ulikuwa unakupiga magoti hapo kwa unanipenda hapa. Unapigia wanawake magoti. Nakwambia utaniambia ukweli. Huyo mwanamke mimi sikuwa. Fanya vizuri tu niambie tu ukweli. Huyo mwanamke ni nani? Na ni siri gani hii yenye mimi sijui? Mimi kuna siri najua. Mimi nimekuwa faithful kwako miaka yangu yote. Wakati tumekaa na wewe nimekuwa faithful kwako kabisa. Wewe kuna siri zako unaziwekea, then mpaka uko nje, yani mama wakiniona sijui baba dali sijui amefanya. Yani mpaka mambo zingine nasikia na watu wengine huko nje. Wewe hujainiambia. Hujainiambia. Ni kweli mama dali. Ni kweli mama, lakini mimi sijakuwa nimekuwa faithful all through. Na hata hiyo siri unasikia nikisema huyu Deva anasema wakamshikana na huyo mama wakuje waseme hiyo siri wanasema ni gani? Mimi si. Huyo mama ako wapi? Si Deva huyo mama ako wapi? Nitampigia simu sasa. Nisaidie na simu yangu kwanza. Nataka kujua ukweli leo, lazima niambie ukweli. Nini inafichwa? Uliniambia unakuja kutafuta vitu za mtoto wetu. Then nimegeuka nimekuwa sijui unapigia wanawake magoti. Sijui kuna siri. Na mama wewe, nilikwambia vizuri sana, nitakuja tu kukushika. Leo nimekushika. Acha tuone. Nakuja hapa hata unajua kama niko hapa. Nataka kumuona. Nimekuambia kitu moja baba Dan. You have to talk the truth. Na naongea ukweli. You do that. Kitakuramba. Acha tuone. Mimi sikusamehe. Lazima utoboe hiyo siri. Ile kitu kama ulisahau ile kitu ilifanya ukuje kwa studio yangu. Mimi si yuko hapo. Mimi si yuko hapo, lazima tujue ukweli. Kwa sababu wewe hutaki kuongea ukweli. Kwa nini hutaki kuongea ukweli? Si mimi nimeongea ukweli. You have to talk the truth. Nimeongea ile ukweli iko. Kwani ni ukweli gani ndio unataka niongee? Unataka kujua hiyo siri ni gani badani? Lazima uongee ukweli. Sina siri yoyote. Lazima uongee ukweli. Na sina siri na huyo mwanamke simjui. Ile kitu unajua ni kitu wakati huko unajua kani kwa hapa. Umepita vizuri sana kwa mimi. Shamba ni kwa nataka kununua. Yeye mwenyewe mimi nikabroke na shamba iko hapa. Na magoti na shamba zinaingilia na wapi? Unafanyanga hivi. Simu yangu anakata. Nikipiga anakata. Koje uone. Naona hawezi chukua. Huyu achukua ngi. Lakini najua atakuja sababu lazima nitamwandikia message. Koje uone. Mama Dan ni kusoma mnajuana. Tunagonganishwa vichwa. Acha nikwambie. Acha kuniambia kwa mwerevu Mama Dan. Kwa mwerevu Mama Dan. Niko mwerevu ndio maana niko hapa. Na ndio maana nimekushika. Nilikwambia tukuje tukaganishwa. Tushaikuwa tushaifikishana hapa na wewe. Hiyo miaka tatu tumeifikishana sasa. Tumefikishana sasa. Sio mimi nikugonganisha. Leo tumefikishana. Na tutaendelea tukipiganishwa. Mpaka uniambie ukweli. Baba Dan, acha kuniwekelea tafadhali. Hiyo ni kugonganisha tu, tunagonganishwa. Either huyu ameshikana na huyo mama watugonganishe. Uweze kukua and safe heart. Feel to that. Mimi nitabia mpaka nizime steam mabibi yako, sasa charaze vizuri ndio uongee ukweli. Hautaki kuongea ukweli, nataka nifanye nini? Guys, nimeandika message. Kama atakuja, swear and good. Akikuja, pia simu yake tunachukua. Simu nataka kusema ukweli. Kwanza ujue huyo mwanamke huyo. Kuna daktari wako na vitu. Daktari alileta hii. Hizi vitu zingekuwa zimepatikana. Huyu mwanako alikuja hapo nikasikia siri akatoka hicho. Kwa nini ulitoka hicho? Mbona ulitoka? Usinikwambia ama kutaribika hiyo siku. Na mimi nilikuwa nazuia vita kubwa sana ingetoka hapa hiyo siku. Sababu hiyo siri huyu mama anasema mimi niliona kupiga magoti. Na ulikuwa unapiga magoti kwa nini? So guys, stay tuned. Wacha huyo madamu akuje.
akikataa kukuja tunamwendea tumtrack. Kabisa. Wewe tuache tumefugia baba Dana hapa. Eh. Sisi si wachika mzee. Mimi. Utanibeba hivyo ni wanibeba. Umenizoea vibaya sana. Wewe tena umekuja kuniibisha mpaka kwa bibi yangu. Sikuibisha ni vitu. Wewe ile kazi yako ile kubwa unafanya. Ukakuja sijui. Ile kazi kubwa unafanya wewe ni ya kuligonganisha, umeligonganisha. Hakuna kunigonganisha. Familia yako nataka kumaliza. Siri ni gani? Mimi sina siri yote. Sina siri. Umemwita huyo mama hapa akasema siri yote mimi ambaye. Ndio kati hiyo kitu. Wewe.